Aye. Kakamega hoye. Hebu nisikie mzuri. Kakamega hoye. Mheshimiwa Rais William Ruto. Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, magavana, wabunge, seneta. Nataka nichukue nafasi hii nilete salamu za Kisii. Salamu kutoka kule Kisii kusema kwamba congratulations. Wewe sasa umeingia katika serikali. Lakini pia nataka nilete salamu za baba Raila Amolo Odinga. Leo pia ni birthday ya mama Aida Odinga. Kwa hivyo baba Raila amesema kwamba mnaposherekea kuchaguliwa kwa mheshimiwa William Ambetsa Oparanya kama waziri, pia msherekee birthday ya mama Aida Odinga. Ni wangapi wanatakia mama aishi pia siku nyingi? Kitu cha pili, Mheshimiwa Rais, hapa Kakamega, wakati wa kampeni mimi nilikuja, unajua mimi ni deputy party leader wa O. Hebu nikimaliza nikisema ODM namaliza kimaringo tu. O Ivo, mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM nataka niweke bayana mambo haya kwamba sisi kama ODM hatujafanya mkataba wote na chama cha Kenya Kwanza ama UDM. Ile kazi tumefanya, tumepeana viongozi wengine ambao ni wazuri katika chama chetu wasaidie mheshimiwa rais kuhakikisha kwamba serikali imeenda mbele. Nataka niombe mheshimiwa Oparanya, mheshimiwa Opio, kwa sababu mko hapa. Nyinyi waine tumepeana katika serikali ya Kenya Kwanza. Msilete mchezo huko. Mimi kama deputy party leader, kwa sababu nyinyi ni watu wangu, nawaomba mfanye kazi mpaka mheshimiwa rais aseme kwamba ala ODM ambayo yeye unajua alikuwa mwana ODM. Aone kwamba ODM ni mzuri na hao wangwana wakifuruga yeye. Hawa UDA, mheshimiwa rais, nataka nikuhakikishie mimi kama deputy party leader nitakuita ukuje ukae tuangalie karatasi tuone kama tutaenda pamoja na wewe mbele 2027. Ama namna gani? Mheshimiwa rais, nikubalie niseme hili na kuomba sababu ya sisi kuja pamoja. Wananchi walisimama, wanajenzi wengi, na we mwenyewe uliongea ukasema hawa vijana ni wetu, hawa watoto ni wetu, wale ambao walikuwa wameumia, wamekufa katika maandamano yale, serikali yako itafanya compensation. Na kuomba mheshimiwa rais, hapa hapa Butere tu, yani Butere tulizika mmoja hapa, sisi viongozi hatukukubaliwa kuongea huko. Mimi Savula kina Boni Alwale tuliambiwa kuna kuongea hapa. Nataka niulize mheshimiwa rais, tunashukuru kwa sababu umeleta serikali ya umoja. Tunaomba tukielekea mbele tukwe pamoja tuijenge nje. Hakuna nje kama ingeenda chini, kama ingeenda chini hata sisi hatungekuwa tunakaa hapa. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu umeamua kwamba Kenya tuwe pamoja twende mbele. Juzi ulikuwa kule Kisii, mimi nataka niseme watu wa Kisii, wa Nyanza, wa Western, kama region moja lazima tusimame tuhesabiwe. Siku nyingine mzuri hapa mbele Mungu akipenda, ndugu zetu wa Central mmekuwa uongozini, mheshimiwa rais ukimaliza kipindi chako wewe kubali hii kiti irudi pande hii, ama namna gani? Ni wangapi wanasema namna hiyo nione kwa mkono? Kwa hivyo tunajipanga hapa mbele.
Western mpo? Wana ODM mko hapa? Mheshimiwa Rais, wana ODM ni wengi hapa? Kwa hivyo wewe utawasalimia vile unavyojua. Nikirudi Kisii nipeleke salamu zenu. Nimalize kwa kusema hivi. Kuna wangwana wenzetu. Baba anaenda kule EU. Nimesikia kuna watu wanasema, "Oh, sisi sasa ndio viongozi wa Azimio." Mimi kama deputy party leader, mimi ndio nitakuwa kiongozi wa Azimio. Kwa hivyo, relax. Wacha sisi hakuna serikali tuko ndani. Tumesaidia Mheshimiwa Rais kuendelea mbele, lakini kama ODM na Azimio tuko. Kwa hivyo nawaambia relax. Baba baada hajaenda, akienda sisi tuko. Tutaendelea na chama cha ODM. Asanteni na Mungu awabariki.